تكون سلي شغافة في لفي الكواليفيكيشن زوالي نقرأ لنا فلان نمونا كما كنا correlation نظر نكون detail report تتاونا نا pengine kuna nafasi kubwa zaidi ya kufanya. Mimi zamani sikujua hata siku moja atakuja kuwa waziri wa elimu, lakini mimi nimekuwa nikijali sana na swala la justice, economic justice, fair distribution of resources, na niliandika paper moja ya seminar tu present kuangalia performance ya shule na performance ya mikoa kulinganisha na mgawanyo wa walimu, walimu kwa idadi ya wanafunzi na walimu kwa qualifications zao, na simple correlation ukiplot unashangaa kwamba shule inafanya vizuri zaidi na walimu ambao wana qualification, na vile vile mkoa ambao unafanya vizuri zaidi ina walimu wengi zaidi, madarasa class size ni nzuri zaidi. Lakini nadhani tunazo tukafanya utafiti mzuri zaidi kuhakikisha hivyo, kwa sababu kazi moja kubwa ya elimu ni ufunguo wa maisha. Huu ufunguo wa maisha sio watu wa mjini tu, na sio mkoa mmoja tu, sio mikoa miwili tu, ni kila mtoto wa Kitanzania popote pale alipo. Kwa maana hiyo tunahitaji kwanza kuangalia kama alivyosema mtendaji mgawanyo wa rasilimali za elimu, kwanza kwa kufanya targeted intervention uliyosema, kwamba tunaona ile mikoa ambayo haiperform vizuri lazima tuibue kwa tafiti, ambapo tutazungumzia kidogo tafiti baadaye, kuangalia hasa nini kimekwama kwa serikali ambacho tunazo tukakifanya. Shule ziko mbali sana maendeleo kazi ya watu, walimu haendi hatoshi, mgawanyo wa walimu hauzingatii masomo yanayofundishwa, hatugawi vile vile kwa qualification ili tuweze kuchukua zile hatua ambazo tunazimudu kama serikali kuhakikisha kwamba tunamaliza. Lakini zaidi ya hapo, tunapoangalia uwezekano wa kurudi tena kwenye PISA kujipima kimataifa, lazima tutekeleze sera yetu ambayo sasa inasema ukiacha ibachi ya employment ya walimu sasa hivi ambayo tumeshapeleka maeneo ambayo tutapenda yazingatiwe. Mabadiliko ya mitaala yanataka kuwe na somo la ujasiriamali. Walimu wanaoajiriwa tumeshaandika barua kuomba, tumeshi na wenzetu kwamba tuhakikishe kwamba mix iko sahihi. Walimu wa sayansi kuna shortage kubwa. Ukiacha hivyo, tuna kazi kubwa ambayo tunafanya sasa hivi ya kuendelea kuwaboresha walimu wetu, kuwapa fursa ya kujiendeleza zaidi, kujiwajengea uwezo mzuri zaidi. Hilo litaendelea na budget kila mwaka tunaweka kwa walimu wote. Na katibu mkuu, chini ya usimamizi wako, masomo ya sayansi ya STEM ilifanyika kwa nchi nzima. Najua hiyo tutaendelea kuifanya. Lakini wakati tunaboresha walimu walioko kazini, baada bachi ya employment, walimu watakaokuja kuajiriwa watakaa, watafanya mtihani. Wakimaliza kwenye mtihani, tutakuchukua kwa sababu umefanya vizuri kuliko wenzako wote. Ajira hii tusiangalie sana kama ni fursa ya mwanangu kuajiriwa, angalia kama fursa ya mwanangu kupata mwalimu bora zaidi. Tukiangalia kama ni fursa ya mwanangu kuajiriwa, hizo fursa ni chache, tutagombania bure tu. Angalia wewe mwanako akienda shule anapata mwalimu bora kiasi gani, na wale bado wanaoona kwamba hili jambo si jema wajiulize kwa nini madaktari wanafanya mtihani, wanamaliza na degree zao nini wanafanya mtihani, wanamaliza internship wanafanya tena mtihani ndio wanapata leseni ya kuwa mwalimu. Na sisi tunazalisha walimu wako wengi, nafasi za ajira huwa ni chache kuliko wale wanaotaka kuajiriwa. Sasa tunawachaguaje? Kigezo gani tukitumie? Je, tukitumie kigezo kwa kuchukua walio bora zaidi katika wale ambao wanatafuta ajira, au tutumie kigezo cha waliokaa mtaani muda mrefu zaidi, au tuchukue kigezo cha waliomaliza juzi wanakumbuka walichosoma, au tuchukue kigezo gani? Kigezo ambacho kitatuvusha na kuvusha taifa letu ni kuhakikisha kwamba tunachukua walimu kwa sababu katika kuli ya wote ambao wanatafuta kazi, walio bora zaidi katika ya hao wanapata kazi. Ili vile vile tuondoe shinikizo la mtu kusema, jamani, mimi mbunge, mimi sijapata kazi, nisaidie kule nipate kazi, mwambie kafanye mtihani, matokeo yatoke. Mimi kama mbunge sijapata hata siku moja, mtu kaja nyumbani kwangu ananiambia, mheshimiwa mbunge, mimi mwanangu amemaliza form 4, matokeo ya form 5 hajaenda, naomba aende. Kwa nini afanye hivyo? Wanaona matokeo, wanajua kabisa hapa ngoma imeshachezwa, mchezo ushaisha, filipi ishakulizwa. Ili uende form 5 qualification hizi hapa, sijapata hata mtu mmoja.
hata wale ambao darasa la 7 tu hawajasoma. Akaja akasema msaidie mwanangu aende form 5. Kwa sababu anajua matokeo, lakini msaidie mwanangu apate kazi ya walimu kila siku, kila kukicha. Halafu akipata analalamika, analalamika kwa nini? Huyu alipata amepata kwa sababu gani? Tuna uhakika gani alipata ni bora kuliko aliachwa? Tathmini hii. Na kama kweli tunataka tuboreshe elimu yetu, lazima tuende kwa ujasiri. Lazima tuende kwa ujasiri. Tunapojaribu kuajiri mwalimu, wewe jiulize, unapigania mwanao ndugu yako aajiriwe au unapigania mwanao ndugu yako apate mwalimu bora? Tathmini hii itukumbushe hilo. Iko kwenye sera, baada ya bachelor employment lazima tuende kwenye utekelezaji, kwa sababu ule muda wa kutunga sera na kuweka makabatini, alafu tunasikia wenzetu wanatekeleza nchi gani huko, unasikia Tanzania wazuri kutunga sera, wengine wanatekeleza na somo mbele ni mwisho kwenye elimu, sera imeshapita, tutaitekeleza 100% kibali cha rais kishatoka. Kwa bachelor ya mwisho takayojiri. Nyingine kwa mtihani. Namna ya kufanya tutatengeneza tu mtihani kufanya. Analalamika kufanya mtihani, huyu hawezi kuwa mwalimu wetu. Anasema mimi sitaki kufanya mtihani, anatutia shaka. Lakini walimu waliopo, narudia tena, watalindwa mpaka siku ya kustaafu na tutawajengea uwezo. Na kwa hiyo hatuwezi kuanza safari ya kwenda pisa. Na niseme kweli, tulijitoa huko zamani. Tulikuwa tukijipima huko duniani, tukiangalia hivi. Tunaona hivi funika kombo wanaramu wapite. Hatuwezi kuambia Tanzania tunafunika kombo wanaramu wapite. Leo kesho kesho kutwa rais wetu anatenga hela nyingi kuweka kwenye elimu. Halafu tuseme tujifiche tusijue udhaifu wa elimu, tutarudi pisa. Lakini safari ya kwanza kurudi pisa ni kuwajengea uwezo wa walimu wetu zaidi, kuangalia mgawanyo wa walimu vizuri zaidi na kuajiri walimu kwa njia bora zaidi. Hilo tutakwenda nalo. Jingine